Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Wadao. Wagwan. Wana nataka kuona furaha kwa hizo uso nikisema Wagwan. Nimeambia mara ya mwisho. Wagwan Wadao. Wagwan. Oh. Hey. Fast badum. Mejam. Nimejam. Mimi niko na furaha na nimejam. Mbona mjam ama mfurahi? Fans badum. Mafans walituheshimisha. Wako. Walituheshimisha. Walikuwa wamejaa pomoni. Pomoni na hawabariki. Wewe, pomoni, pomoni. Nini? Utakujifungua nini? Walikuwa wamejaa pomoni. Kule mbe, huku mbe. Katikati wamejizititi. Zititi ni bad, wewe. Huh? Wamekaa mstakabali. Man. Kujizititi? Kujizititi. Yo nini? Kujizititi, yani? Hata bro. Kujizititi, nini? Nini na mnafaya definition. Hakuna hiyo bala. Lakini, wase watu walitokea, God our bless sana. God our bless. Mi sahi mtu akiniambia kuna Mungu naweza mkanyaga kishingo hapo. Unasema sahi. So inamaanisha before Saturday mtu angekwambia. Ngiamini. Sasa hii nilimuona hivi, niliona Mungu akifanya kazi yake. Hizo times zingine nikaa natumaa mtu. Hiyo siku niliona mwenyewe amesimama anafanya akasema, kazi yake hapo. Ninyi tulieni. Anapeana orders up 1 2 1 2. Sato mzee. Damn. Ilikuwa ni God man. Nini? Respect my elders. Wewe sema kutoka Sato. Mko na furaha. Yaani Sato mimi na viewers sasa hii ukipigwa na struggle ya life size na umeomba unaona it come through. Enda tu nataka muweke hiyo kitu kwa ka folder mahali. Enda on the September 7th. Uone venye Mungu ali come through. Unasema Mungu wa September 7th ashuke. Ndio yako sasa. Alifika huko juu akasema nyinyi tulieni guys. Wewe Angel Gabriel enda wapi? Enda upike. Wewe Angel of Death enda uwe. Ufe. Na okay. Wewe Angel utakuwa tu love death. Yeye uge kwa Angel gekula toko kwa CCTV tu angalia mtu tunafanya huku. Mtiaji ya macho. Ako tu lakini kwenda. Nasema pia. Lakini macho zangu mnakuanga mmezichukulia serious. Leo kulikuwa na jamaa fulani alikuwa anafia katu hapo kwa barabara ya Riverside hapa. Sasa hizo mawe zilikuwa zinaruka ruka hivi zikikuja kwa gari. Sasa anasema eh si wangegonga tu hiyo macho hasn't ever una feel macho mkubwa inaweza gongwa na pati nyingine endelee kufanya inaweza gongwa na mawe na feel ama naona easy feeling ni reality so unaona nikikuwa na macho moja bado nyingine itafanya kazi ya mbili ni una tu same ina maana nikitumejaribu hebu naona kama same venye unaona hicho pa kitoshani eh ukifunga macho moja unaona nyingine unaona same hapa cha ni same najuaje sina evidence hapa cha ni same wewe unajuaje vile mimi naona naona unyo unaona aje wewe unaona nini done eh sasa hivi unaona nini hiyo chupa una kama tank ama ni chupa ni chupa tu ni kachupa tu kazuri juu ni slivery unaweza imagine tu juu ni nini slivery Ukoona. Ukoona. Kizungu ni kujaribu jaribu. Yen gani mwende. Ni slivery vile umesema. Like unajua kitu inaweza kuwa sad tu sana. Ni upate tu mtu akona macho kama ya Dan na ni kipofu. Ka imagine. Bali mimi nakudigi una waste macho. Na digi macho. Yeye una waste macho bana. Wewe ndio utaka kunielewa. Sasa so tupate mtu akona kichwa kama hiyo yako. Ona kofia vile kichwa. Yenye ni kofia unaweza pata kitu vizuri. Mimi ni attack sana. Hiyo kofia inakaa sasa nikaa kinyasa sasa kama kuna kofia longi hiyo ni kinyasa. Lakini kichwa changu si bigi. Ah wewe acha bana. Kichwa ni kubwa. Umse kichwa yake anatosha na hivi afa analia. Eh nasikia ni mzito. Of course kichwa yako ni mzito bana. Hadi ana complain. Tunatoka kama umbile saa ngapi? maumbile gani lakini nilisikia wanaume wakicomplain oh wanaume wapuangi flowers wanaume wapuangi flowers unaangalia mwanaume anafaa kupewa flowers you Saturday Trevor aletiwa flowers aya talk to us sir aletiwa flowers hapo alikuwa anakuwa celebrated hey. My boy being doing the most nyamazeni ni waso nyamazeni ni waso message message hiyo flowers sasa wewe tulia Sinauliza. Utu hapo. Red roses. Aya, adu najua jina.
Najaribu. Lakini hizo mawazo zilikuwa noma. Sasa unajua shida ilikuwa hivi, Kev. Wanaume wanalianga tupewe maua. Kuna wanaume wa maua. Wewe ungeitisha tu nileteeni tu mzinga yangu nchape. Juu Trevor kuna maua lakini sasa ajui afanyie nini. Anahangaika tu na maua tu hapo. Anaka flower boy hapo tu anazunguka. Wewe sema tu uletee kitu unaweza tumia. Walai maua mtu akipewa sana fanyanga. Sasa ushapewa maua. Unaichapa kwa vase. Vase ni nini? Hiyo najua. Hey. Vase. Nikutolea tu hapa kuliko na ingine hapa. Mr. Key Image, niambia tu ni nini? Ni jaga ina mkono ya glass. Inakuanga tu. Ni jaga tena? Glass hivyo ya definition rahisi. Nika jaga, ni kikombe kama hii. Unaona, perfect size. Ni kikombe kama hii, biggie ya roses. Nilifiluia lakini kubeba hizo flowers. Wanaume hawafai kupelekewa flowers. Flowers kwetu za madem. Letea mtu kitu ingine. Mimi ni baie kitu serious. Condom, bombe. Wewe uindaji lakini condom. Uko sawa. Juflower sasa nimebeba na ni kubwa. Sasa sijui nifanye nini. Pia siwezi zikachini. Siwezi zikachini na uwezi peana. Mwenye amekupea ako hapo. Ako hapo. Sasa kutupa tena ni madharau. Sasa natembea. Sasa mwanaume ashanusa alafu. Ulinusa na nusa flower. Ulinusa bwana unasema nini? Ulinusa. Mimi ninuse flower. At they smell fresh. Karibu afanya. Ai wewe. No, lakini kuna kitu. Spankio wewe. Hakuna. Ukipewa kitu. Mimi nakubali ulinusa. Hizi nusa flowers. Si eti ushai kwa na flowers kwingine ukajua hizi ni noma. Unaona kama for example kama uko na simu tumekao kwa na simu mzee kama ya Monty. Ukinunua simu saizi pia yako ni mzee wewe kwanza wewe. Saizi sio ni mzee. Yako ni mzee. Ya kitambo. Ni vitu iko na imingi kushinda yako but mzee ni constant. Unaget. Si eti sasa ushai kwa flowers kwingine unajua hii ni expensive ama hii ndio inatumika for hii event. Unachukua tu. Hizo flowers menipatia wasiwasi. Ilibidi nianze kutoa moja moja nikigawa. Kisho yake ilifika ukiwa nazo bado. Kesho gani? Ulienda nazo wapi? Alienda nazo. Zilikuwa za kala? Za red. Kwani ilitoka hapo? Suli zimebeba tu hivyo mpaka mta. Hapo nikaenda mtu kutoka hapo tulienda wapi? Tulienda Trevor na kwa Galava boy. Uliniona na maua? Unika ngari. Tukaa flowers kwa dustbin asubuhi. Unajua maua ina tatu. Ya white ni ya friendship. Ya yellow. Hiyo ni ya kifo. Yellow ni friendship. Mtu shaza kuiva. White ni kwa auto medded. White ni na purple. White ni wasi amedded. Niko na swali yako. Kumaanisha kuna hadi mademu wa jinga basi. Njoo na mse fulani ofisi nayo na hakuna mtu wali kwa medded. Maua ya white. Si mtu amesema ni ya mazishi. Unaamini wazimu. Si ya mazishi peke yake. Hiyo unasikia wazimu. Ni automedded. So unapea mtu amededi. Unaweka hapo hivyo kwa nini yake watu nyingi wajadedi waone. Wewe niambie ume kwa majuu. Mawe white. Useme upuzi juu lipanda ndege sasa cheki. Please advise us. Mawe white. Ni a peace. So umesikia wazimu huko nyuma. Hakuna maua ya white. Umesema maua ya white sana. Sema nini? Okay, maua ya white. Nilifuzoka kujibu vitu na full statement. Maua ya white. Sasa ukasema nusu. Ni hizo dimples. Hata hiyo statement ujamaliza. Natoka hapa. Ladesh. Natoka hapa. Ngo ladesh. Wewe ukombe before urudi majuu. Nataka kukuutilize. Nataka kukutumia. But you should notice. Na kila means possible. Kama unamtaka mwambie. Ndio inamwambia. Nataka kumtumia vizuri. Kwa hiyo point ya kunitaka. Kuulize as a man, unafikanga wapi unajua kwa in love? Bedroom. Yaani penye ukifika tu unajua hapa. Hapa niko too deep. Akianza kukunyonya mboro. Sasa nani ako in love hapa? Yeye ama wewe ako in sex? Jua ndo unanyonya. Okay. As a man, wewe sasa. Ukifika wapi unajua hapa niko for point or no return. Aki, kuja kukuvisit sato, alafa ongeze masiku. Anatoka Thursday. Mimi nakuelewa. Umegeuza hii body. Alafu ukasiriki. Okay. Izo siku zenye yako, ujajam. Alafu ukasiriki. Okay. Mbaka unenjoy service, unenjoy around. Mbaka inafika Wednesday, anaza kukuliza. Leo unaingia saa ngapi? Naona tu nikaenda enda kesho uko sana. Haina mambo, haina mambo. Lakini wanawatu wa kupiga kambi.
Na kwani wewe ujui kibongo? Tumekuja shughuli za haraka. Hey. Unakatalia ulikuja na nguo moja, unabeba bagi ya kuchange. Ushachukua t-shirt umepiga hapo kinyasa. Umepiga nini? Umechukua siku mbili nini? Kwani utafuti wali unaishi? Unamtuma kwa duka washangaa driver amea matiti. Kuma mvango zangu. Hadi anaanza complain. Ujirani siku hizi ameanza kwa tabia fulani. Nenda home. Ujirani ameanza kwa tabia fulani ikifika jioni. Kushi kwako alafu anaanza di complain kuhusu jirani. Eh. Hey. Naweza kanyagao shingo. Ya jirani ama ya okay. Paka anaja mi lift yenu ina bo by the way they should change it. Waeke mziki. Lift yenu ama yetu. Hii lift yetu. Aina mziki. Wakieza ongeza. Sasa hapo ndo unajua umepotea. Mm. Akisema yetu ndo useme kitu jua hapo imeenda. Ukifika pale noma ni penye anafika kwa bedroom anakuuliza babe. Hii shit ya black tumetumia sana. Let's bring, cheki, inakuja. Let's bring bright colors. Let's. Ah, by the way. Let's introduce. Akianzanga kukompliment na kukomplain na kukorekt vitu kejani. Uko in love. Hey, walai, akieza change kitu kwa keja na upende. Hauna noma. Akichange kitu kwa keja na upende, ni hivi umeanza kupotea. Mtu anakata tu ati ugali usipiki. Hii ndo, unajua kila mtu kuna sufuria yake ugali. Kweli. Ugali upikangi tu kwa ini sufuria. Ugali inaheshimiwa. Ugali na chai zinakuwa na sufuria yake. Ni kama sufuria. Unaamua tu, unachange tu. Ati ugali ikai poa kwa hii atapika. Wachana na hiyo na kupikia sufuria. Ni ile, anachukua sufuria zako, anazitoa, analeta sufuria zingine. Ah, huko ni kwake, wewe ndio utatolewa sasa. Yaani hata sikumtako sana atachukua kila kitu. Usiwe kubalio upuzi. Unaona upuzi yenye akikuja ati ana change kila kitu. Utalia siku atataka muachane. Atatuka nini? Muachane. Hapo ndio nakuangambia kikwata driver. Sufuria vikombe sahani umetoka kabati ni mpya, ni kama ndio umehamia. But kukuachana na mtu alafu uende na sufuria ni peti. Hiyo ni upuzi. Soko kwa kabu na masufuria. Ati unajambia naenda kutesa. Uyuna naenda kutesa. Ati unajambia mtu wa kabu. Pole pole haki kwa bump. Niko na masahani hapa. Kuna vikombe ziko hapa. Lakini sufuria ni serious man. Sindio? Eh. Sufuria si kitu unaweza pata tu mtu anatembea nayo. Lakini ni serious. Hiyo kitu sasa tuseme for example mnaishi pamoja. Alafu mkosane. Vitu mnagawana. Ina depend. Kuna wasi ugawana. Ama mnaangalia ati kama TV mimi niliweka 70 wewe ukaweka 5 sasa TV ni yangu but sasa hiyo 5k utaitoa kwa meza kugawana ina maana wale wase ati mkiwa na pesa za kuka na hesabu zake 1 2 3 4 5 so na, kuna moja hapa bro mna splitting hadi curtains so nitachukua shia mbili uenda na hiyo huko inafikaga noma mpaka mnaanza compromise wewe chukua TV but mimi nichukua fridge ni yangu fridge. We chukua vijiko, mina baki na vikombe. Ah, vikombe ni achie tu mbili. Eh, lakini hapo ni tight. Tatubisani ambikati ya TV na fridge ni chukwe gani. Ajachachachachachachacha. We kuhu situation unabeba nini? Na baki na fridge. Mina penda kula. Mina kunga kitambu man, nisheko sana dem flani man. Hala kama nipea Netflix man, tunawatch tu vizuri. As in Netflix man, hii acha tuone tu, acha tuone. Hata una TV pa unaenda. Akazima. Kidogo hivi naingia tu hivi password us change. But hey, kama rada. Ni services uko allowed ku change. Service kama ni kitu tangible ndio mnagawana. Kama ni hii nilikuwa nakulipia labda DSTV na cut the payment. Acha hizo. Lakini hizo ni service. You unajienjoy. Unajua fridge inakupatia tena bili nyingine ya token. Ni wangu. Ni kweli lakini ni mbaya. Umeanza kuwa mdip. Yani, uko mshari. Trevor anakuwa economist. Unakuwa controlling. Yani mpaka, Wewe unajua ujaniambia una feeling yaje uko in love. Eh? Nini unaniangalia? Umbu alilewa akaacha viatu. Honestly, true story ni, nikifikanga ile place yenye, every decision yenye na make, yenye nani affect mimi, naanza kukonsida. Hapo sasa ndio ujue tuko deep. Hapo uko. Hapa sasa mningoeta ndugu zangu. Mayday, mnitoe hapa. Mimba mnitoe. Mnitoe. Kabla tuende tuleo namwambia naenda kulea. Nisipokupigia jua si kuwa sawa. Picha unaposti ile na example zako za ulevi tu. Unajua hii mapenzi na ile kama sasa. Unakubai kiatu, ushapiga boy wako kiatu. Nileta maana hiki zangu za white nini alafu. Nileta uko na number 4. Number uko na number 5. Leta mbili za white. Hivyo sasa. Kila decision unakume kuhusu life yako unamconsider kidogo. Unataka hadi kuhama unaconsider lakini job yako ni mbali. Job yako ni mbali hapo. Nimepata nyumba fulani hapa. Hebu ona venye jikoni inakaa. Inakuanga noma hadi ikifika ile time mnanipigia mnaniambia Kevo. Si tutokee tuende Mombasa 3 days. Niko naweza fanya one. Eh? Naweza fanya one. Aki ndio umenichukia. Wacha ni kwenye Friday.
Nitoke saa tuwe juu mama. Mama. Ukifika mahali, wacha niulize mama. Ukifika mama. Uko locked. Tumetukwanza. Yo kitu kwanza mimi ukishafika yo level alafu uanze kuingilia marafiki. Unajua hapo kama yo ya holiday ati unataka kuja one day na si tumekwambia three. Sasa una choose her over us. Na kuelewe tu. Wanaume Yusuf kira na matiti na kuma. Tutaenda tu. Yo safari. Yo safari. Ulize moti kama ta choose you over her wife. Muulize ndo huyu. Si unaelewa tu. Asielewe. Muulize, wacha kwanza. Mimi ni rafiki yako ya kwanza. Wacha kujikuni. Sasa hizi kuna kitu extra. Acheni kunduia hivyo manze. Mimi na wamisa. Acheni mchezo. Alafu ujue, stress hata ikuangi hiyo saa. Mnipigie uniambie kevo tunaenda Mombasa. Ah sawa sawa bro, wacha. Wacha niongee na mama. Uongee naye kwani ni mtoto unaomba ruhusa. Okay. Mbona shida sasa? Nakukelea siku tulikuwa club msiana video call msupa wake kwa club. Hey, unaduri hiyo usiku wewe. Sina mdomo mtongea. Safety babe niko hapa. Okay, so kaa kitu ni wrong, atafanyaje kwa video call? Eh? Atatokea chini hey. Mtu anakupiga. Hiyo si kitu ni wrong. Tuko on. Niko hapa hivi wewe uko. Msiangalie from a nigga perspective, angalia from I'm in love perspective. Nyinyi mnatoka nyuma sana. Kaa hapo ndani. Hapo kwa nyuma. Eh. Kazi ni valuable. Valuable. But vitu kai hizo elewa tu sijam sana. Mimi nilikuwa nasema na ile angle fulani, hakuna deal fulani nilikuwa naongea na yeye. Akaanza kuniambia vile my friends wangu wanakaa toxic. Watatuharibia ile. Friends wako wote ama more specific? Alisema your friends. Unajua vitu mnafanya kwa mtandao, nyi maumbu. Na vipi na kwa nini kusafisha rada hapa nje? Sasa mimi kitu nilifanya. Na huku nishona nisholeo. Sio tulia mimi kitu nilifanya, namba huyu dem nilidelete tu alafu nikamblock. Yes. Juu unajua before kuja kwa life yangu nilikuwa najuana na Kev, Frank na Danton pata. Yes. Niking'ang'ana ndo nifikie hadi penye niko nilikuwa na vijana. Uwezi kuja hata juu unanipatia kuma. Hey, ati sijui. Fuck bro. Leo. What a no. Ati your boys hey. Unaniambia nini? Unaniambia nini? Juu hii nyumba tukikanja hapa boys wangu watacheza by the way. Watapiga monte monte ni kombani siku nyingine. Wewe umekalisha tu hapa jegi unapiga malap na tawe. Kazi ni kusema oh my friends are nyoks. Wote ni manyoka, wote wana. Ndangu shota wewe unapiga hizo matiti teke. Kuriga matiti ni serious. But me for my first love. I had to let my friends go. But nilikuwa myang. Oh, motherfucker. Nilikuwa myang. Wacha nisikudanganye. Wacha nikupatie situation moja realistic. Ni, the friends, you know why bonds zetu ziko strong, na zenyu ziko strong pia, ni the fact that tulipitia struggle. Struggle is what strengthens friendship. Ukikuwa miaka tatu, mkuwa mpitia struggle gani na boys ulikuwa nae? Childhood best friend wako wapi? Hata sijui. Simukutana na wako ekalu, kumaza form 4. Well, fucking. Struggles build friendship. Your friendship becomes stronger after mepitia ka struggle. Sasa, mimi we first love bwana, mnisame. Na muko mmepitia vitu mingi sana. Tuko tumepitia kitu. Nyinyi sasa tumetese. Mumeteseka nikisikia story zenu. So, our bond is stronger. Sahi siyezi kata mtu jia love. MCS jaribu. Nikeza sikia. Sasa jaribu upoze. Lakini kuma ni kitu mbaya. Sana. Yani? Sana. Yo kitu ni mbaya. Mile story ya panga ni inafanyanga njue kuma ni kitu mbaya. Bro, yo kitu ni mbaya design. Mtu waneza... Uko tu club mspaka na chokoza lakini wewe mwanaume unabebwa nje. Jamani mimi nimefanya nini? Wewe tu juu ndakupigania kuuma. Nishapata msefu fulani. Nishapata msefu fulani nje club anaambiwa control your woman. Jamani. Unafanya aje tusimame hapa kati ya mimi na huyu nale kuguza huyu. Siuonge na huyu jamani. Yeye kitu niwaachana na. Unajenga hiyo story ya panga. Ya mwanaume mwenye bibi yake alipoteza panga yake. Na mwanaume alikuwa mkali. Sasa usiku madam akaandaa tu aka make sure ameosha kutoa kususu. Hapo katikati ya kumpia round ya pili hapo akalia, nimepoteza panga yako bwana. Mwanaume akasema haina shida bwana. Babe haina noma. Bro, haina. Kila kitu iko sawa babe. Kuma inaweza kuhambo. Sana. Yuko katikati ya mguu ni skari tu. Yaani sasa inaweza kuwa nimejam. Eh? Nifunguliwe akidetwa kukalie. Na kasirika watu? Nini? No. Maisha yangu ni poa bwana. Naishi fiti mimi. These people, kuna watu wame sign deals. Wachoka katikati ya mguu.
Sino wanapeana nazo makazi huku, nafikira mindo ugopa kuambia. Ndio wanapeana makazi na huku Kenya huku. Watu wanapewa makazi na watu wana content, watu si wakali. Lakini jua kufungulia na miguu anapewa makazi maumbwa. Ngine anafungwa mataka. Sema wanafungwa mataka unapata kazi. Kampuni gani hiyo? Inatonga valuable. Anakuambia naweza kuvalu. Ukisikia kwa anakuuliza show me your worth. Unajonga? Mi kwanza you're worthless. Eka umbwa, eka dogi. Kazi, wewe ulikuwa unataka kuwa secretary, wewe ulikuwa unataka kuwa nini? Wewe sema wewe ni nini, taja kazi. Taja kazi. Treasurer. Lakini na feel ukishapeana kuma ndio upate kazi ama ukisha inama ndio upate kazi. Sasa point ya kazi ni nini? Unajua already ushapiga round 1 umemaliza. Inamaanisha ukishapiga hii tu kwanza ya kufinywa. Wanafaa kulipa tu kwanza 2 years uko tu home unapona mataka. Unajua kwanza mimi nimejua kwa kama hiyo kitu mtu kalia chumvi. Wanakalia chumvi ndio? Sina ina unajua? Sijui. Sijui tuambie. Badala mimi kalala na hiyo kitu. Chumvi iko na sodium chloride. Okay. Hiyo ni base. Aga ikikungutwa. Kichapo tu vizuri. Eh, nome kuna vile umeikuta kama outfit yani. Unaona mali umezimacheki. Valvad. Ikikungutwa inakuwa teko puzi leko inaacha ile pop sound inapotea gani hiyo so inakuwa tu sound kuna pop. Sasa ukikalia chumvi sodium chloride, unaona vile ukikatwanga kwa kidondo weke chumvi inashikana inapona chumvi ufanye hiyo kazi, inashikanisha hizo muscles za hizo raba za hey, wewe ukoona ukoona unakalia maji, unaweka maji kwa besheni unachapa chumvi ndani alafu unakalia. Sasa kijana umejifungia. Juu mimi nikaza kuja kwako nipate trebo umekalia wakati kwa sababu. Si ukinok na mkambio. Unapita maji wapi? Nakunywa. What the fuck? Sinasadiaga maji ya rasa. Ndio mzee anakunywa maji ya rasa yake. Wakinja kwa nyumba unasema ni tonsils tu. Ni tonsils. Kwanza uko tu hapo cheki? Unatoa mataka. Watamataka mimi unaweka miguu ati miguu ziko zimeanza kunukanuka. Ile inapataka unajua mbona huko nyuma wewe ni mbaridi. Acha na nyuma. Unakalia na nguo. Eh. Si unakalia uchi. Sio na maisha yote MC ana knock unamkambio na mataki kwa maji unakaa kwa kiti. So kiti ndo kaa towel juu ndio uende towel urudi acha kwa mjiga. Sasa wote wengine wapata mwenye nyumba amki besem. Eh, hii mambo unenanga kwa mtu chakulia kwa kiti unaokota tu kwa umekula. Eh. Eh, madhafa. Hizo viti kwanza wewe. Anakufukuza na yes mami. Lakini inaweza ku... Ena tu masaa imefika. Inaweza kuwa deadly kujiexplain. Imagine sasa ukupate tu achana sasa hii ati mlango ulikuwa wazi. Anakupata umeka matako mweka mjia meza mguu mgongo umeendelea hapa. Matako iko ndani ya maji. Wewe unasema nini Dante nimekushika? Na imagine niko beach. Unaanza unajua uko matako wazi hapo okay, maji ya beach inakuwa na chumvi. Ndio. Okay. Mimi naanza kuona kitu na vizuri. Watu beach wote wanaenda kukalia maji wanakalia gamchanga. Ah sasa nimeanza na sasa nilete mchanga kwa nyumba utafagia. Sulela kudanganya. Lakini hiyo situation inaweza kuwa deadly. Lakini hiyo kitu misijaelewa. Ase wanafakwa yani the richest motherfuckers in town ama hii world juu. Hiyo ni hard work excess. Mimi nakupata lakini. Rasa kuna mfupa. No. But kumbuka hiyo sex yenye unapatiwa before job, hiyo ndio interview. Hapana, ba interview mtu anaenda home kama amechoka. Eh? Hapana. Mimi nasema anga ukiamua kucheza hiyo game ya pale una serve your ball from behind hiyo. Lazima ukue na pesa bana. Juzi niambia uko na meno za brown na unang'oa na wewe bado unafinywa rasa. Acha mchezo wewe. Hiyo kitu huwezi kuna tiseka. Atakuja nikulambe mbolo. Unataweza kusema. Hakuna kitu mbaya atishoga maskini. Azimbona ni shoga. Wewe ni shoga why? Hebu tuende kwa kazi. Shoga na unakopa. Inamaanisha hadi hautakuwa na doa hiyo chumvi. Si ndio? Shoga unafukwa na doba. Unakalia maji gani umekatiwa maji? Una besheni. But kukua shoga. Unakungutua je na una kitu bana. Ya kukua shoga for real. Na pia kukua shoga, jiangalie venye unakaa bwana. You are too strong, unataka kuwa mwanamke. Eh bwana. Acha ujinga bwana. Lol fuck it. Nini? Mabega kubwa kubwa hiyo. Unataka kuwa nini? Bado kuna maso ya thighs. Madafaka kolo wewe. Enda kazi ya mjengo umbo wewe. Hapa ni wapi? Wewe wanga wali atidigi. Kolo. No. Bro. Cheki. Bro. Cheki. Ukitaka kuwa gay bro. Body yako inakaa. Eh.
Yes. Itakikubali watu kama wewe sasa una kama wewe unaweza kwa shoga unaona? Hata kama una pepo. Last skin na nipo nzuri. Huyu jamaa anakuwa na manywele kwa miguu angalia alivyo anakaa. Hii ni kunyoa tu wasi. Brazilian wax. Hakuna. Brazilian wax. Sana mgani ana nywele kichwa kubwa hivi. Hizi ni braids ngapi hizi? Mzee mzee kwa nini? Ni kibala swing vizuri. Hakuna bwana wigi na kutosha. Unasema mpendi wa kichwa kubwa. Amsana kuna kichwa kubwa. Eh. Upendi vijana wako na vichwa kubwa? Apendi wa manywele ama umezama nini? No no, unatukana ga Trevor Daily. Ni juice type yako. Nikao in the next. Ana come from a point of pain. Yeah, unpendi. But in short bwana mtu gay bwana kuwa serious. Kuwa serious. Kuwa serious. Uliza watu bwana unakaaje? Cheki mwingine tu TikTok tu. Na ina maana hapo ni amka hapo. Nini bwana? Amka hapo wewe. Atimse atimse nakwambia, "Hey Trevor, mkono imeinuka hivi." Nini? Nini bro? Leo nilikuwa nimekapeke yangu nikaanza kucheka. Nilikuwa nakumbuka nikiwa shule siku zile nilikuwa ngana sneak sasa. Ati mimi ni mnoma. Mimi ni sneakers. Ah, mimi ni eh. Calm down. Ona. Ujinga bwana toa hapa bwana. Nini kufanya? Na monte unafanyanga na fujo. Faja peke yako bwana. Eh bwana. E nashukuru Mungu bundles zake tu kidogo aone kipindi mtu anasema tu umatako tupu hii. Rasa hii. Ehe. Haya. Uko na sneak? Uko na sneak? Na sneak. Mama akamekuta pati. Umeona upigi stories za mama. Jua ni huo. Nilikuwa nimesneak kwenda kwa Stay Service kulikuwa di game ya Chelsea na Tottenham nilikwenda ku watch ball. Sasa niko hapo kwa hako ka bezi ya kuona ball. Mlikuwa mnaonaanga ball kwa hizi tu base tu movie. Hata kuchungulia. Mimi niko na chekigi. Kuchungulia kwa club. Ulikunda club? Tachungulia kwa club. Yo club ama baa bwana. Baa. Hey, mimi hata ni ya club gani? Yo ni club. Yo ni baa bwana. Ukiangalia una TV bwana. Wako hadi na TV? Mm. Na hiyo TV unakuongo mipiga security. Na ina kwa ile ile TV ya rasa ile. Eh, hey, imepigwa vifuli hivi tu. Wakifunga wanafunga kifuli. Remote manager anatembea na. Na TV kenyewe ni hivi. Wamepiga wewe mimi kama ile garage force. Unangangania. Hapo nani uwezi kunya kitu ngine keg tu. Difference ni kuna ya black na nyingine. Mnangangania runinga. Sasa hapo sisi tunangangania runinga. Sasa hiyo base mabenchi zilikuwa zinaenda zikipanda. So inakaa kama auditorium. Mm. So mimi nilikuwa kwa ya mwisho unajua nataka kuona game ya Chelsea vizuri. Mm. Wale wakifinywa. Hiyo time ilikuwa baya, ndio. Time ilikuwa on. Sasa hiyo time tunaona game, one of my teachers akaingia pia kuona game. Yeye anataka huko juu. Anataka hapa mbele yangu. Unajua sasa mimi nimesha nime sneak. Sasa tunafaa kwa nje. So jamaa alikuwa ngafano Chelsea. Akakuja akakaa mahali hapa pia namuona hivi. So mimi nimemuona hajaniona bado. Lakini unajua ukiwatch ball kuna kwa na ile excitement fulani. Mtu akipigwa chobo mnataka mshout, mtu akipiga Pascal, si ndio? Unataka tukane mtu ako next. Sasa nani matako nyinyi? Wewe unasema nini huyu? Mtu ako next ni besha yangu mwenye tume sneak na yeye. Nyinyi wawili mko hapo juu. Eh, sasa nataka ile ni ile mnataka mshereke. Eh, ni kona eh block. Bro, niliwatch game kama bubu. Mwalimu naye anaruka juu ana zele. Unajua kwanza ukiwatch ball hizo base, mnakuanga friends na hata mjuani. So unapata kama sasa amegeuka tu. Kwazi wa eh alafu nakumbuka nilikuwa naogopa ageuke ndio alikuwa anasalimia salimia watu. Sasa unaona hiki angali nyuma. Sasa mmesalimiana ile ya furaha ile alafu nakumbuka hiyo sura na hiyo sura hiyo sura na hiyo kwanza anakupiga hivi anarudi mbele kwanza sasa anarudi nyuma tena Trevor lakini hiyo feeling yako Trevor naipata nilikuwa na wasiwasi sijaitamani game ishe mimi utaka kuenjoy ball hiyo siku nitamani ishe niende. Bro, na watch game lakini watulia tu. Watu washangaa huyu jamaa kwani wa timu gani? Asele. Ikifika half time mlikuwa na dumu ya game. Half time unatokanga. Uwezi kaka hapo. Watu waanza ma story. Atakiwa kupiga story alafu apate niwe ni mwanafunzi. Watu alafu unajua hiyo hiyo kusniki yetu ni yenye uniform iko ndani so umepiga nguo za nyumbani juu. Ndio ukirudi ni mambo mbio mbio. Eh, anaweza fanya tu hivyo anaona baja. Wenugu. Kwanza walimu walikuwa mdeni. Uko hapo unakufa na joto juu kuna shati mbili. Joto inakuua uwezi toa. Trevor toka nje piga magoti. Yeye anamaliza game. Wewe mwalimu pia unaanza mchezo wewe mta. Mwalimu umanza umatako. Siwezi. Ah be. Kwa mocha ilikuwa anga tricky. Una sneak lakini unaogopa kurudi na injuries. Eh. Unaweza umwanaumbwa mapenzi. Unaweza anguka kwa mto. Unaweza
nadhani unapita kwa shamba yake ya kupigia panga tu bure. Alafu unajua kusoma ocha mnaepa ati disco matanga. Hiyo ndio ilikuwa ngapi yake. Sina kuanga na vita. Za panga. Sasa ni vita ya mangumi ya club. Kofi za panga ni dead. Unaona? Imagine umerudi shule na kati ya panga. Serious. Kwa zile hapa. Mwalimu alikukata? Nani alikukata? Nilianguka. Nilianguka. Aje uliangukia kupanga? Niliangukia. Niliangukia sindano. Tukiwa kidi tu. Sasa ndasema wapi? Tukiwa kidi tulikuwa ujinga. Kidi yote ambayo ukifanya utoke damu, nilianguka. Hakuna ujanja ingine hapo katikati ya nilifanya hivi ama nilifanya hivi, nilianguka. Ujasi ya shaito kaulevi ya kahedi gari. Wachana ata kuhedi gari. Cheki, Trevor, saa tu nimekaa hivi ndani. Na jienjoy na kara angalia left right kijana yangu wako wapi. Kumbe kijana yangu wamepiringika kwa sesu kuite. Ola, ola maguti. Sato mulifanya buwangu mbaya. Waso walitokea mulifanya kijana haka jienjoy. Baka kaja afura. Alikuwa nanguka kwa mastea suko anakufa. Anakufa. Lakini mafans mko na nguvu. Kuna majama. Flani walikuwa mbele hapo ati unagote gote hivi. Msana kukatalia. Walivuta danu huko. We unanguvu unasalimia nani. Lakini kuna oru wakwe serious. Kuna kakijana kenye kalikuwa hapo karound hivi. Karound aje. Hivi. Ati prince. Nike kwa stage uone. Ndugu yangu nikubebe aje. Tuone tu hapa chini. Nikubebe aje na kufikishaje hapa juu. Yes, hivyo. Ndaka. Ikikuja kwa situation ya ku spend do. Wewe pesa yako yenye umepigia shughuli. Unaweza spend kwa nani? Madam. Mimi. Yeah. Mimi. Na madam. So pesa yako una anaskuona. Unawapea aje wakifanya? See, I pay you for your services. Trevor, unalipia sex? No, amesema na pay for sex. Services gani mchana anakupea? Laundry. Hii ni kuappreciate tu. Ah, usiseme maneno ya laundry kwanza. Hiyo laundry ulikumbusi after tumemaliza kuongea wewe you're spending our money. Aya, continue. Ai, hii Nairobi itanikasirisha lakini tuendelee ku spend money. Nirudisha hapo kwa laundry. Hii ku spend sini experience. Sindio kitu Trevor anasema? Unajua hata clients who appreciate good content creators. So kama wewe ulinisho good experience na appreciate. So pesa yako ni wasichana peke yake, si familia, mama yako nani? Mama yangu akona do anajishughulikia. Woi, mjam. Umeanza gani? Sasa hey. Si ni mimi naulizwa. Nataka kututisha. Sawa tu, lakini sasa juu unapiga story yako tusiza wengine. Wengine ni nani? Hapana, usifanye. Lakini Julia Nyaga ako on. Yeye na kona yake ya kujishikilia. Bado ajishikilie tu. Mimi sinatafuta do yangu nilipo wasichana, ni nitu nasumbua. Na yake si aliamua kule na bwana yake. Hey Trevor. Mimi pesa yangu penye naweza spend kwa wasichana ngumu. Wapi? Hapana. Wasichana kwanza wanakuanga wajanja. Wakiona uko naye kidogo ndio baba yake anataka kuwa mgonjwa. Jospa, hizo ziliisha. Jospa, tujakuwa mgonjwa miaka yote. Ukipata mimi anakushow hivyo bado ni fala. For real, hizo ziliisha. Hizo unatumia. Wewe unadinya wasichana ushago mbwe. Broken love. Ndio raisi. Ndio raisi. Unajua nyinyi wengine mnapata hizi vitu. Sisi wengine mkada hata kani ngumu. Nitengeneze turungi hapo. Tengeneze turungi. Ama fanya hivi. Nisaidie tu maji niweke ndani itatulia. Niweke tu. Itatulia tu ndopata. Ai. Lakini hata mimi ningeumia. But hiyo nguvu mtu to wapi? Yaku? Yenye mmedinyana mtu siku mbili alafu anaanza kuambia shida za kwao. By the way, my mom is sick. Can you offer some? Yeye wanasemaga mom 15 Gs. Imagine mama feel fit. Wenyu ni wise. Wangu anajua pa kunishikia. Ni before tutoe long. Unaenda kutoa hivi boxer. Kwanza ameshatoa. Ukitoa boxer anakushikilia hivi. Ngoja. Kev, you can't imagine. Kweli? I can imagine. Can we just finish this now? Checky. Alafu jiyo mara kwanza sisi wengine lazima tu humble. Akisema I know you just want to I know you are just here for sex. Ni ukweli I'm here for sex. Umenishika na nasema. Lakini babes, talk to me. What's going on at home? Is everything okay? Wacha nikusikie. Labda naweza saidia. Sasa hiyo mapaja imekauka hivi. Maneno yangu huku imeharibika. Akini know my dad aliumona punda kiwa tao. Aliumona punda kiwa tao kwa nani anaishi Naivasha? Mama yangu, mi cheki nikotu hapo tu. Oh my God.
Sorry. I'm going to go to the house. Wewe ni malaya tu bwana. Tu agree tu sahi mapema kabla tukosane. Juu sasa hii kitu tunafanya hapa hata umesikia poa, si ndio? Yes. Nilisikia ukisema daddy, ulimsikia fiti. Yep. Pia mimi nimesikia poa. Mbona sasa ni eti a man who cannot pay for your bills, a man who cannot pay for sijui this one. That is your father. Is not entitled to sleeping with you. Nilichekia di msefana ameposta kiteta, akisema wali meet na dem flani. Wakameet tu hivi, waka vibe vibe. Awaku have sex really. Ile kuvibe vibe tu ya shere shere hivi. For in for how long? Ya, yo, the same day, the very same day. Wakapata na kasku moja lafu after like 2 days hivi. Na waja have sex. Udem, si wali patana za shere shere, za klabu klabu. Okay. Wena unakugo membao 24/7. Ah, yone na kusupport wana. Ebu angalia. Ah. Ubebe tuka bokora. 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 Hey. Ubebe tu ubebe. Hey, Monty. Umewa Monty. Na bokora. Umewa Monty. Chill, boys. Oba alia. Hey, after some time, Udema nam text at, hey, guess what, babe? I'm in town with a couple of my friends. This is the pay bill. $14.50. Akalipa? Auba akasema kulipa. Oh, ngemuja hey. Msenge wewe. Mmejam. Lakini but, as in sasa, jume batana na mse one sasa, sasa ni hivyo sasa. No. Sasa kwao, eti wana kwangu ameka mtego hapo sasa, eti kuona kama uko serious. Siko. Unachikia kitu fulani yenye. Siko. Hati wewe ukipata demo nya kuitishi do, unafilu demo na kupenda. Una get? The same way ukipata, hati sasa mademo, ukipata chali anaweza mtumia do, inaonyesha wewe chali yako serious. Napenda, yeah, facts. Hey, jamani, tunaishi wapi? Lakini mimi nasemanga hiyo ya kubili hiyo. Eh, kama nimekutomba consistently kweli, wewe niambie. Nafanya shukuru. Wacha nishughulike basi. Bill ni ngapi? Bill ni ngapi? 1450. 1450. Na bokora inasimama. Naweza okoa. Lakini wewe ikifika saa kuniokoa. Time ya bokora. Wewe. Na nikikuja hiyo siku na ikifika time ya bokora pia. Mimi kama nimespend pesa kwako. Hata kama kazi sipigi vizuri, piga tu nduru. Tajiri ya daima. Piga tu nduru bwana. Fresha busi. Yeah. Fresha busi. Ati unafika hapo nimekulipia bill na mabeste yako. Alafu naambia Mrs. King Dick. Nini? Una jana kurupo kona kusakiki pesa yako. Umetumia dignity vibaya. Hiyo dignity umetumia vibaya, si ndio? Eh. Hatuwezi kuacha hivi. Sawa. Ah, check it. Kidogo hapa. Nime submit. Okay. Kidogo hapa. Hapa. Last but not least. Siwezi kuacha tu hivyo. But mimi siwadanganyi though. I feel like if you are consistently offering services kwangu, then kidogo kuwa na sauti kidogo. Si sana kidogo. Unaweza sasa na nilimpiga hapa kwa mbavu. Unasikia sasa? Oh my dear God. Take it. Kuna kitu mimi nanisumbua kwa kichwa tu sasa. Kuna kitu nilikwambia unikumbushe. Laundry. Nilienda kwa boys wangu. Nani? Ngoja kwanza nimalize. Taja. Nilienda kwa boys wangu, atumekata tumechill tu, amenipikia pikia hapo nyama nini ugali. Nika Sunday, anataka kwenda church. Tumemanches, tukatulia. Kidogo naona mtu na bonge la taco. Kivuli tu ilipita hivi sure. Unajua nyumba yake, living room mlango iko hapa, kuna dirisha ukienda kitchen. Nikaona tu bonge la kivuli tu imepita nia. Sasa kirudi hivi nikasema nikairada. Iki.
Kimama, kimsichana kimebeba tu matako. Msichana, wachanga mchezo, nilikuwa hiyo siku. Msichana. Mama. Eh. Amebeba tu matako. Eh, nikaangalia boyo wangu Dan. Nikaangalia boyo wangu, nikamuuliza huyu ni nani? Ati ni mama Fua. Ngoja. Nadi, ameweza kifungua hiyo nyumba. Hii si ni familia. Eh. Tuseme tu Dante. Si ndio nime da, ya. Dani mama wako akufua bro. Ngoja. Eh. Undaka connect. Na si mmoja? Undaka connect wewe wa kwanza. Ah. Ako na fujo. Yo yake kona ndani. Unajua nimebeba nini mbona? Hapo siesta boa. Ako na fujo. Hapo siesta boa. Alafu anafanya gadi TikTok. But funny thing. Na watu na matako siku hizo wanafanya gadi TikTok. Eh, ukipata matako ni video direct. Watu lazima waone kile Mungu amefanya. Kuna mwingine hakuna tu anafanyanga TikTok. Na watching though. But ako tu hapo anainua tu miguu tu matako ikifanyafanya hivi. Na tuko hapo 3000 people. Mimi nakupata. Mimi amesimama tu. Anafanya tu hivi kama mabega kidogo kipanda. Mimi niko na best yangu fulani anaenda gym dem. Lakini tizi zake zote ni za rasa tu. Eh. Akipiga anapiga za mkono lakini rasa sijui inafanywa nini. But dem hezi anaenda tu gym juu ya fitness. Lazima uko na rasa tu. Sule mse wa kumesha rasa asha wachocha. Pia amejama tako. Pia umanese. Ule mwanaume wa kumachi hivi. Pia amejaza rasa. Ule cheki ule udu. Hey. Make sure. Hey. Trevor. No wonder. As in him show video. Oh. Okay. Yeah, sawa. Ule cheki video. Ule kwa kilu ni show prak. Practical ndo mwesema prak. We unaishi majuu na shengza kijinga. 2014. But unajua yesu rumesema ya Dante. Hey. Eh, hey, Monti ni mbele ya nini yangu. Hey, lakini mama alikuwa mbeba kitako. Hey, we, you know, funny thing, Dante anakosewa na huyu mama. Miaka nenda miaka rudi. Lakini Dante amvuti kazi. Ake mwezi understand guys. Amvuti. Alimwambia Dan. Mwezi elewa. Kama alifanya hivi na hivi, it's about time. Dan anasema tu sawa. Lakini afanye kitu. Monti huyu jamaa anani complain yanga mara mingi sana kuhusu hizo shida. Si ndio? But nikimwambia kitu afanye, amwambi. Asimwambie basi aachane nayo. Huyu jamaa ati mimi unajua mshukiwa kwangi na romba. Unajitakiwa pande gani? Mshukiwa. Swali yangu tu clear. Ah, acha na happiness. Swali yangu tu. Mm. Huyu mama anafua tu. Kazi za usafi pekee. Azipite za usafi. Akifanya unakoga mtaa. Unasafisha nyumba ukiwa ndani. Mhm. Kwanza naendanga nje akisafisha. Eh, so unajua ndio unaenda nje. Kwa nini ukiwa nani ilifanyika? Dan. Nzembe. Aya. Lakini wewe unakuanga huko sana. Nashangaa kwa nini. Unapita tu kwa Dan. Eh. Mimi kwanza niongeleshanga kijaluo. Vitu zine dana sikiangi. Owen yeah. Translator. Juu kuna hadi time enye. Nojo munti venye ni awkward venye. Sikia, ikitoka kwako vile kwa voice. Munti. Yeah. No, for example venye wei ulikuwa na house help upale kwako. Aya basi. Tinini. House help. Sindio. Wewe peki yake ndi uneze instruct uo madam kenye atafanya kwa nyumba hako. Hii. But in this case mimi ilikuwa mama Troy. Okay. Sawa. Kwangu. Ujamadi anaweza kuja na nguo zake chafu na viatu chafu ape huyo mama na afue na asi complain ni sawa tu nasikia tu nyisa asijua unamdinya poa haizi complain mimi ni best boy unacheki jua hata kama mimi sawa uko na msupa ndio na unamdinya fiti unafikiri nikimwambia nisaidie maji kwa dispenser pale atakataa na mimi ni boy wako haizi bongo wewe unamfinya poa Hey Dante, unafanya nini? Tuambie tu. Unajua Dante wewe pia na mama. Unamfinya fiti. But wewe ni mnoma, unamfinya fiti. Ushemsalimia Monty? Handshake. Eh, nishemsalimia once. Alinitingiza. Alinitingiza. Nasema in terms of text. Umemwangalia? Text hata siku feel vile nilitingizwa. Eh, si ndio? Alinishake vizuri. Bako on. Eh, lakini Dante wewe unapenda tu. Lakini nsawa. But at least unajua kuna kitu inakufurahisha. Nsawa. As long as you're happy. As long as you're happy. Mimi nasema happiness ya mtu ni inakuja fast. Unanipata? Nasema kama mtu ajui root atakujudge tu but nsawa. Root ni nini basi? Ukishasikia mtu anaanza misemo Monty unajua tu. Hi Dan. Fact. Nilikuwa wale walimuonaga content. We. You came here alone. You will live here alone. Let me tell you something. Yo deni ya vitisho tu.
Kwanza ile fulani ya tisijui sleep now you'll wake up later sijui nini zikuzi. Yeah. Let the sleeping dog lie. Mi bado tu mi huamka mapema. Hadi mi namkaga masaa ya preps. Saizi lakini... ndio shida. Hata hizo time nilikuwa nalenga preps. Enemy ni poverty. Nafukuza tu maskini. Hadi ana feel tu kiamka mapema hivyo ndio uta make it in life. JP amekuwa kiamka mapema. Naja make it. Sinafai kwa opposite. Nilikuwa nasema kuna mtu alikuwa ananiambia umaskini ni mbaya. Umaskini ni expensive than kukuwa na do. Omsa kona do. Omsa kona do. Okay. Akaniambia nisitamani kuwa maskini. Wewe sikia tu misemo. Kila mtu uko na misemo. Alikuwa ananiambia for example ni ile kitu fulani yenye unafaa kwenda kwa dentist akuoshe meno, si ndio? Mm-hmm. Lakini juu wewe ni maskini hauna hiyo do. Utakana hiyo meno ikiwa hivyo na kitu kama tuseme after 6 months ama 8 months utafaa kwenda kungolewa meno. I get. As in where you do ya kuosha meno, ungeosha meno tu hiyo time. As in sayo ungefaa kung'oa meno juu ya cavity. Niyo do tu kuwa nayo yani. As in sasa kung'oa meno ni more expensive than hata kuenda kuosha hiyo meno. Yeah. Mm. Kuosha meno ni how much? Sijaenda kwa dentist. Kuosha meno ni kama ina depend na dentist. Mm. Wako, so wewe wako aliku. Ungo nilipisha tawaine. Mm. Osi dentist bwana. Chana obo yao. Daktari wa meno. Obo yao kalifanya science tu akapasa. Kina nizo shatu meno. Ameiva kumix masodium. Chukua maji. Watu ni kweli. Poverty ni expensive. Poverty ni expensive sana. Ati sasa una pesa ya school fees. Una waste home kama 3 years. Manzendi. Sasa kitambo patate yu pesa kuenda shule. Time ilisha endo ilisha zeeka. Poverty limbaya. Kuna ile ya kusave fare utembe. So unapata, hey. Una save fare ndo utembe upate stage ambao. But unaoti zita unatembea. Hii mwili ndo unaugua. Kesho tena inafaa kwa kwanjia tena ikienda tena kutafuta hiyo job. Poverty ni mbaya for real. Ufaya ata kuishi, ata inimi waka kue atipua. Inimi wangu minawishi tu. Eh, alikufanya mbaya. Lakini bwana, tukikuwa wote tajiri ata inimi zuetu, nani atatufanyia job? Thank you bwana. Sasa unafikiri umesema kitu ya maana sana. Tukikuwa wote tajiri, nani anafanyia mwingine kazi? Sasa, erisi wote tajiri, tutachagua nani atatufanyia kazi. Then see you tukue maskini. Tutachagua nata kwa tajiri. Acha tupate pesa tutajua tukiwa na pesa tutajua nani atatuoshea basi. Naweza hata acha kuoshea tunabaiza kila. Tutakuwa nanua mpya kila siku. Ukitakuja poverty ni mbaya. Unacheki kwa hii country yetu mse akiingia kwa leadership ndio tunasimama make it. As in leadership squeeze sasa politics. Tunaanga leaders. Wanapiga politics tu. Ni kweli hatuna leaders. Kuna politicians nadanganya. Yeah. Ni kweli. Ah sasa wakiingia hapo hiyo ndio chance ya kuomoka. Yeah. So unapata mse hadi kuna msi wanatuambia tu education is key to success. Mtu anajasoma anaiba tu anaenda ananua mapepa anakuja tu anapiga tu tena nini yake safi anapiga tamu yake safi bana anaomoka tu hivyo upuzi tu bana na hapa hivyo mtu amekaza na kusoma mahali amesoma mpaka ana chizi kulipia kulipa upatiwe certificate ya masomo inaka ile kitu fulani ya ujinga ile kitu fulani tulio madaktari wa kufanya mtihani mahali alafu anaiba mtihani na earphone. Daktari unaiba mtihani jamani. Daktari sasa anaiba mtihani. Daktari acha mchezo. Wewe ulingangana na kosu utalemewa. Ungeacha tu jamani. Sieti ama mbona umelemewa na ukubali? Si hata julipata yeye lazima ufanye medicine. Kubali sasa hiyo. Kubali udaktari si yako. Si yangu. Sawa bwana. Unaenda kutuua. Unajua yeye ndio huko notion huko hivi kwetu. Ati mtu akipata A sasa lazima afanye medicine. Ama engineering. Unaweza tu pata A na bado ufanye ile agriculture unapendanga. Si lazima sasa A uende ujilazimishe. A uliiba. Umeenda huko umeitiwa medicine. Unajua sasa hizi umefika huko unaiba na earphones, unashikwa tunakuona unatrend. Mina feel was a CC yani kina sasa tuanzie Monty. The generation yenye si tafika kwa maparo tutakuwa on by. Kuzo cheki maparo zetu uwezi mwambia tinafanya social media nilete do. They were never exposed to such things as that. Unacheki yali jua ukisoma medicine, ama ukwe mwalimu, ama ukwe white collar job. Hapo ndio uta make do. Unaget? So, sisi ndio tutakuwa ile generation ya watoi watakuwa naenda kwa shule wanapiga music. Anatoka hapo, ana hustle. You get what I mean? Anapiga usanii yake safi hapo. Online yenyewe ni hiyo point yako ya poverty ni expensive. Juu unapata hizo vitu kama kulan music ziko kwa shule expensive. Mm-hmm. Hizi shule za Kibombe ndo ziko na vitu kama music. Watu wanafanya art sijui nini. Yep. Watu wanacheza hizo ma golf and stuff. Hizi shule zingine zetu za huku mtaani ni kitabu bwana. Kitabu bwana. So, kuna shule tushaenda tukapata ati wako na swimming. Sasa kuna time yenye sasa leo watu ati wanatoka Daru. Temtemo inasema swimming. Ati wanavaa tu costumes za kuswim. Sever. Wako tu ready hapo kwa swimming.
Nitoka Kiborgo kama bado hakuna nini computer lab. Mulitumianga? Eh. Sasa hakukuwa na classes za computer hiyo shule. Oh, hukuwa na computer. Mm. As a subject. Harikuwa. Hata mwalimu moja tukukuwa na laptop. Kuna wenye walikuwa na laptop ndio, lakini sasa wewe mwanafunzi sasa ku access sasa hiyo. Unajua kama tuseme for example kama student, kama unaweza access internet, kuna hiyo time una limiting, unaweza fanya research yako moja mbili, notes hapa hapa na pale, hakukuwa na shit kama hiyo. Hakukuwa na ati music, drama nini, hakukuwa na hizo mashit. Hadi music, hadi hey. Drama. Ai. Jamaa mimi nakudigi, kuna shule fulani huko hivyo na inaitwa Gati sijui St. Nicholas, sijui St. Mkiingia form 1. Hey, mkoona hapo mnaambiwa computer classes zitakuwa pale nini nini, kumbe ni ya kuwa bye. Yeah, ni ya kuingia box. Mkishaingia box hivi tamia kwanza mnapiga hivi za juju, tamia pili ule mode sijui ati alivutwa kazi, sijui computer zina mahali. Umebaki moja. Lakini hata ikifika tamia kuchukua tena wase wengine. Tena kuna tena computer class tena. Huyo ni mwalimu, huyo ni mtoto wa principal. Anajua kutumia kompyuta bwana. Anakuja hapo miezi tatu, mnamaliza mnatoka. Kuna shule zenye mzazi anakupelekanga juu alisoma flyer. Kwa hiyo flyer wameandika kila kitu, kuna hadi computer classes, sijui kuna nini. Wameandika hizo vitu zote hadi swimming, wameweka hapo. Sasa mzazi anajakupeleka shule kali. Taekwondo. Ai, unafikanga hiyo shule unauliza unaambiwa, hata sisi tuliambiwa hivyo tukiwa form 1. Mimi na best yangu alisoma shule ya maana hapa Westland. Ni jinga. Nashangaa sasa kumbe hata sasa zingine shida kwa game mzazi. Sisi tu kama like the children tunawa fail, tunawaangusha tu bana. Jinga. But I think kitu kingine about watu kwenda tu ku focus on their talent peke yake. Kama sasa unajua kuimba, unaenda ku focus kuimba peke yake mpaka mwisho. Bwana itakuwa na watu wengine wajinga bwana. Juu cheki uko shule, una cheki sisi sasa hivi nyenye umesoma. Umesoma, unasoma business, unasoma hii. At least hata kama ikusaidii hivyo sana, but at least niko na knowledge about spending, hizi vitu zote nimesha learn. But umeenda, una focus na only one thing. Sindiyo, kwani kuongea, violin, kwani naongea? Sina mweka tu violin, hapa napiga violin. Alafu unapata pesa, mbili, tatu, mina kudigi, ni bracket ya, or rather kunafaa kuwa na level flani, tuseme, enye sasa unasoma hizi kila kitu. Yes. Unapitia kila kitu. Ndo after hapo sasa unachoose kitu nataka, ama kitu na feel na kufavor, unapiga sasa. Juu, kama venye kulikuwa kuwide hivyo, at least ndo unaweza notice, hapa mao na inanlemea. Inanlemea. Wacha ni focus kwa literature, unakufa nayo. After umesha pitia hii system enye kuna kila kitu. Jo tuweze matasi, atisini kama wachinkwa, ati mtoto mdogo tu atana unda hizi mavitu. Atujafike yo level bado. Hata kama umefika hiyo level, hata kama uko na mtu anaweza fanya hizo shit au na hizo vitu zenye atafanya, hakuna facilities hii Kenya bana. Exactly. Hakuna facilities hii Kenya. Kuna shule mingi wanaomba vitu kama microscope. Ati ngoja itoke, siyo shule gani ikuja. Wanangoja. Next week ndo mtakuwa na hiyo microscope. Na mjue hii wiki kila mtu aguze, mtu anafaa kuguza. After hii wiki, Sijui kasa hilo ndo high school imeona mbele. But these are days, back in the days. Bansen bana moja, chemistry. Watu wa sita wameizunguka hivi bwana. Kitabu huu ufike uangalie bwana hiyo. Alafu mwalimu analeta nyinyi wenye mko nyuma, nyinyi muone kitu anafanya. Nyinyi muone, oneni, angalieni Trevor kila mtu. Lakini time yote exam inafaa kuwa same. Exactly. Na msemo wenye kwa Alliance alikuwa tu na Bansen bana yake clean hapo, pipette yake clean hapo. Kila mtu alikuwa na mtu ako na station yake. Baka watu wamevaa ile lab coat, wamepiga madigaga, wamefunika kichwa kwa na gloves ndugu yangu. Sisi choveka. Wewe unapambana na Bansen bana. Wewe una exposure. Lab coat ni HOD. Head of department anava lab coat na ni moja. Nyinyi wengine uniform tu kawaida. Kwanza kumbuka kutoka form 1 mpaka form 4. Penye mnatumia Bansen bana, wewe hujaishi kwa Bansen bana, ni mwalimu peke yake pale mbele ndiye anako naye peke yake. Inafika sikia mtihani wewe unakaa na Bansen bana sasa. Suliona mwalimu akishika. Mwalimu, unajua hata luminous flame. Wewe suliniona nikiweka hiyo ile tube. Nikaiweka hivyo. Nilifanya hivi kwa mtihani bwana. Na askari amesimama hapo kando yako. Figa hiyo kitu wao. Hiyo ni ngori. Yaani na maana ni kutoa Is afrika watu wengine ni wa smart lakini tu walikuwa set up for failure na penye walienda shule. Ni kweli bwana. Unajitetea? Mtu smart ni smart. Hapana, nimekupigia story ya vitu ndugu yangu na kupatia karatasi na kuambia sasa ni explain hii kitu. Kitu yenyewe umeona ni hiyo nimechora kwa kitabu. Mtu smart ni smart. I see, I mean hiyo. Environment ina matters. Sikatai. Na vitu kwa exposed tu pia. Ndio maana ukifika hapo nikupatie kisu kijiko na huma na kuku, utapiga masahani hapa mpaka wazungu wanaangalia na shangao ni nani. Tena inapikwa upya.
kitu ilifanya nikajua yenyewe exposure ni kitu tuna need sana sana kwa Kenya. Tuna need exposure sana. Che kama time tuko na push for live show yetu, tuko nafanya ma vitu za kutease tease. Hey, but watu wengi imani ni mafala. Hawajui ni kitu sema yenye mtu kama Kevin hata akipiga akina Devo akipiga ama tu sema hata mse fulani huko Kenya akipiga mwenye amerankiwa design fulani. Hiyo wanaita hiyo creativity. You know, ma, creativity. Umetua fire. But ukipiga hivi tena ati sijui nini very inappropriate nini as in vitu mingi. Sasa zingine lack of exposure. Juu kuna nicheki video fulani msali alikuwa na explain. Hii kitu kani ilifanya kana notice yenyewe mimi niko poa. Msali alikuwa na prove venye kuishi Dubai ni better. Saudi Arabia ni better than kuishi New York. Kwanza imagine tu kwanza ana compare kwanza nini? Mimi kwanza but mimi mimi najua anga kushiro sana. Mirema ni expensive. Kasa hii kasa. Mshiro zona ndio tumekula life. Humsa na compare Saudi Arabia na New York. Alafu reasoning yake ni vitu kama akwasema akiishi Saudi Arabia kuna ni zero taxes. Kampuni anafanya kazi inalipia mtoto wake school fees from penye ataanza mpaka college. Penye kama hizi vitu kama healthcare facilities vitu kama hizo ziko insured ndani ya payslip yake. Azina kienda huko usini kupeana tu namba yake fulani anaingia ward haraka haraka. Azina vitu zina work, system iko on, system ina function for real. Azina au force system ku work. Sasa unaenda usii unaambia ati leo madawa zimeisha. Madawa tulipia ameenda lunch. Tulipiana hizo vitu sijui wapi. Ati anakufa ambulance iko wapi? Ambulance inahamisha main doctor. Imebeba sofa set za. System ina work. Inapiga kelele sound na TV. Wewe unaimagine mtoto amezaliwa kwa hiyo environment yenye vitu zina work hivyo. Na sasa wewe mtoto mwenye juu unajua mtu smart ni mtu smart, si ndio? Mm-hmm. Yes, wewe ni smart but uko kwa environment gani? Uko Samburu kuna vile ya ngombe tu kwanza. Uta make miles but imagine miles nyonge make kama ungekuwa kwa position yenye uko na foundation iko strong. Facts. Inge kwa kitu different sana. Ukitaka kujua environment yenu mmesota watu hiyo wanakimbiza gari. Atebe kwani umekuja kwetu? Ndege. Achana ndege. Ati gari hata hivi wanafuata mbio, achana ndege. Ndege tu sasa unalia tu ndege. Mercedes na pita hivi wanaifuata mbio. Wamesimama wote mpaka mama wote umetoka kwa fence hivi. Mm. Unajua barabara angalie Benz. Nilizaliwa pabaya. Nafaa kuwekelea kazi. Ni serious. Ni serious sana. But exposure ni kitu ingine deadly sana. But sana. Na kitu ingine pia ni kukua in a place where leaders wawaangali tu kama mafans wenye tarudi tena tupige. Si mafans. Wanaangalia kama tu wase wenye. Nyimi mnanieka hapa ni kwe mdosi but akona ile role kama familia sasa. It's like I'm here to take care of you guys. Una get? Watu wako intentional na hizi stuff ya. I want to see these people succeed. I want to see the nation grow. Una get? Your nation kwanza. I grow. Unashangaa mtu unamuisha kwa leadership. Bado. Unapata PA ni mtoto wake, bibi yake ndiye yako kwa finance, aunti yake sijui ndio nini. Kazini yake ndio bigi wa jeshi. Ah. Sasa hapo tunaenda wapi? Ati cabinet unakuja tu hapa familia kuja baba mama nani tukutane wanasema tukutane home. Sitting room wanakutana sitting room kwa dining kwa sitting room tuongee kitu tumalize muliza maji department yenu kwaanga matako zenu kumbe ni sad man in a sad nation she don't know interest ni rare sana kuchekilida mako na interest ya watu wake najua hadi si kabla tuweke hiyo event yetu walitusumbua wazee ma location tu za kuset up kuna pezi zingine tumedharauliwa huko ndataja. Tulienda huko wakasema ati waezi tupatia tuni hadi hiyo hall juu waamini tunaweza lipa. But mimi naweza sema kitu moja about BNP ili set standard nyingine deadly yenye hakuna mtu mwingine anaweza kuja kunishow anything about it. Unacheki fly already Prince Keva kwa amefinyana na Andrew Trevor inakaa ni kama tumekuja conference ya church. Una get? Kila mtu wako on, vitu ziko on. Yaani ukiangalia hata kama ujioni kina nani wanapiga show unasikia tu kukam ku experience what is happening. Una get? Na mimi hata kuna mtu mwingine atai ni show ati kuna watu wengine watai kuja kufanya kitu ipige BNP. Na wakipiga BNP ukuje uninyang'anye kila kitu ni baki bila kitu. Na get? Standard ilisha setiwa ilikuwa kitu noma. Yenye ukiwa stage si lazima tumie accent ya Kiluya hapa ndio tu sell joke. Ati wewe ungeka kama Raila. Sasa Raila ungekana kama Raila umekuja mpaka hapo mtu angekuwa anasaidia anaangalia mtoto yake huko umemleta tin bodyguard wa Moi. Sorry. Una get? So
Now, another thing that I love about BNP ni the fact enye kulikuwa na freedom kwa stage manzi. Mm. Unaweza bonga tu venye una feel, man. Unabonga. Alafu, get alafu some pia, next level shit. Alafu community yetu pia ina make sense. As in ilikata cross kila msemo enye alikuwa anataka kukam. Ndio mm-hmm. Chekoswa alikam ku experience tu Burundi dramas, kulikuwa wanazungwa, kulikuwa hapo wanakuja kuona culture dance. As in ilikuwa a whole experience enye kila mtu wako hapo kuenjoy. Na hiyo upuzi wanasema gati yo ma youth wa waspend ma vijana wa spend hiyo kitu kumbe ni upuzi bana. Mm. Kumbe ni unapea mtu nini ya kuspend kumbe. Kumbe ni eh hey, kumbe unaweza amua tu useme mbaya mbaya basi acha fanya aje acha ni spend bana. Jukume ma youth kuna tu wase wenye wana live tu quality life bana. Yeah. Si hey, lazima tu. Si tejo wewe ukiwa 21 kuanga na kitu pia kuna msitu wako on tu ana ko tu on anajipanga kivyake afanye vitu zake bana. Yeah. Ilikuwa amazing man. Lakini hawa mabuda wenye waamini ma vijana anawaambia mteleze kwa bafu. Ai unaombanga vitu poa poa. Ateleze kwa bafu wapige nini? Mna vijana wako na idea kali kali. Already washaona kitu wanataka kuwa, wanajua mali wanafaa kuwa, wako na community yenye already na trust na atinyo wanadu. Shida hukua ni kila mtu awazae wote wako hapo juu, kila mtu feel mnafaa kupitia steps alipitia. Haiwezi kwa tu huko hapo 24, 25 na uko na idea kai. Unafuta sikia kama hiyo time 1992. Chance kai. Wewe umbwa. Na pia wengi wako na ile mindset ya kama jina yangu IAP as the bigger picture whatever shit you're doing, then mimi siwezi taka kusupport ama kuku associated na what you're doing. Una get? Na that's why the mindset unashangaa mbona industry yetu ayendi watu waendi huko nje na wapige bonge la show na wakamu. Because huko inje watu wako awaken, bro. Kweli. Huko watu wako jokes easy ya ukuja po niambie, oh, I was from Africa. They asked me, where's my lion? What the fuck? Hakuna. Mwaka hapa. Ziba yo mic. Hakuna. Hakuna. Let me get kuna... my lion. Let me get my lion. Atumevaa dashiki. Dashiki unakuja kudu. Kuna ngoma fanya ina ilikuwa nasema? Nyamaza. Kuna ngoma fanya ilikuwa nasema? Ile mindset ya wase wanafikiria because they didn't have it, you cannot have it. Yo mindset ni so tragic. As in ni ukweli man. Yo ni mindset mbaya sana. Jue uliteseka okay. Man. Ama okay, si kuteseka pase, but jue ulijaribu ikakataa. Jue ulijaribu ikakataa. Manisi mini kijaribu itakataa. Wacha tu wasengino wa try. Nandeo nakaanga kudiscourage wase. Ati mi bana nilijaribu kufanya the same thing buwana. Hapana. Haiku happen. Ati unataka kweka hapa busy ya nini mayai? Hai bana nilijaribu. Nilijaribu maka mkate. Hapa yezi enda. Sama tako. Kumbe tu kuna weave. Na useparate ati I'm safe from yeye buwana. Ima mweti yu, trime nami, takuni ya koyo ofisi siku moja. Ando rizinona lutoke maandamano, juu watu nwajanja bana. Fanya upuzi tunaona, tunakata. Iyo holi nafai yongezo, next time tunajaza mbako ingina akawa inje. Tutoe ukuta. Tunajaza kama vile mejezo na mkwajo. Mejezo kama vile mekezo na mkwajo. Hey.